Mtazamaji, wafuasi wake Pastor Ezekiel Odero wa kanisa la New Life International Church hapa nchini wameweza kuandamana nje ya mahakama ya Shanzu tarehe 2 Mei mwaka 2023, baada ya mahakama hiyo kuweza kutoa hukumu kwamba pastor huyo ataweza kusalia korokoroni kwa siku 2 zaidi, ili mahakama iweze kukusanya ushahidi zaidi kabla haijaweza kutoa hukumu yake. Pastor huyo alikuwa amefika, mpenzi mtazamaji, mahakamani huku mapasta wenzake kama vile Pastor Pius Mwilu pamoja na mkewe ambaye anafahamika kama Sarah Odero alikuwa amefika mahakamani kwa niradhi kuja kusikiliza jinsi ambavyo mahakama itakuja kutoa hukumu yake, lakini mahakama hiyo ikaweza kusema kwamba wataweza kutoa hukumu yao mnamo siku ya Alhamisi tarehe 4 Mei. Sasa hivi, mpenzi mtazamaji, mawakili wake Pastor Ezekiel Odero ambao wanafahamika kama Danstan Omari na yule Ombeta ambaye wanashirikiana naye wameweza kufile kesi ambayo inazuia mahakama kuja kumhukumu pastor kwa siku 30, jinsi ambavyo ama kwa kuweza kumzuia siku 30 zijazo, jinsi ambavyo maafisa wa DCI waliweza kuomba kwamba pastor huyo aweze kuzuiliwa kwa siku 30 ili waweze kufanya uchunguzi zaidi kabla hawajaweza kumwachilia. Pastor Ezekiel, mpenzi mtazamaji, anahusishwa na ile kashfa yake mhubiri Paul Mackenzie ambayo iliweza kutolewa hivi juzi kwamba kanisa lake liliweza kuwaomba wafuasi wao kuweza kufunga kwa kutokula chakula iwapo walikuwa wanataka kuweza kupatana naye Mwenyezi Mungu. Watu zaidi ama miili zaidi ya 150 iliweza kufukuliwa, huku uchunguzi ukibaini kwamba waliweza kuaga baada ya kuweza kunyimwa chakula, huku watoto wawili wakiaga baada ya kuweza kukoseshwa hewa. Zidi kupiga subscription na rejina mengi zaidi.